Mtazamaji, hali ya kiwewe imeweza kushika ikulu kuu ya Kenya, yani State House, baada ya Odinga hakuweza kusema kwamba atawaongoza wafuasi wake kuelekea upande wa ikulu kuu kuja kuhakikisha kwamba wanaandamana kuelekea eneo hilo, eneo ambalo linachungwa zaidi na maafisa wa polisi. Maneno yake Odinga kwamba wataandamana kuelekea ikulu kuu yanakuja kipindi Rais William Samoei Ruto aliweza kutoroka kutoka hapa nchini kuelekea taifa la Comoros pamoja na Congo, ambapo alisema kwamba anaelekea kwenye ziara yake ya kikazi ya siku tatu. Kumbuka kwamba wafuasi wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya waliweza kusema kwamba wamekuwa patient, wakakuja wakapeana mazungumzo ya bipartisan, lakini Rais William Samoei Ruto inaonekana kwamba haonyeshi dalili yoyote ya kujadili kwenye mazungumzo hayo, hivyo sasa lazima waweze kuandamana. Kumbuka kwamba sasa hivi mtu ambaye yuko in charge ni Rigathi Gachagua. Je, ni kipi ambacho kitatendeka kipindi ambapo muungano wa Azimio Moja wa Kenya wanataka kuja kuandamana kuelekea ikulu kuu ya Kenya?